Na wakati mazungumzo kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Vladimir Putin wa Urusi kusaka suluhu za vita vya Ukraine yakingojewa kwa hamu, baadaye leo kwenyewe Ukraine kumeshuhudiwa mashambulizi usiku kucha yakitokea upande wa Urusi. Hayo yote anasimulia Mohamed Khalef katika taarifa ifuatayo. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la anga la Kiev, usiku wa kuamkia leo, Urusi imerusha droni 137 za mashambulizi, ambapo 63 kati yake zimedunguliwa na mfumo wa anga wa Ukraine na nyingine 64 zimepotea njia bila ya kusababisha madhara yoyote. Kwa kutumia msamiati wa kupotea njia, jeshi la anga linamaanisha kwamba droni hizo zilidukuliwa kielektroniki na kuongozwa kuelekea mahala kwingine. Hayo yanajiri wakati Rais Trump wa Marekani akitazamiwa hivi leo kuzungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika jitihada zake za kukomesha vita hivyo vilivyodumu kwa mwaka wa 3 sasa. Akiandika kupitia mtandao wake wa Truth Social, Trump amesema vipengele vingi vya makubaliano ya mwisho vimeshakubalika, ingawa bado kuna mambo kadhaa yamesalia. Trump ameongeza, na hapa namnukuu, maelfu ya wanajeshi vijana na raia wengine wanauawa. Kila wiki kuna vifo takriban 2500 vya wanajeshi kwa pande zote, na lazima mauaji haya yamalizike sasa, mwisho wa kumnukuu. Licha ya Putin kumpongeza Trump kwa juhudi zake za kusaka suluhisho kwenye mzozo wa Ukraine ambao ulianzishwa na Moscow kwa uvamizi wake wa Februari mwaka 2022, kiongozi huyo wa Urusi ameonyesha hadhari kubwa kwenye kulikubali pendekezo la usitishaji mapigano wa siku 30 ambao Washington imekubaliana na Kiev. Putin haamini kuwa masharti ya makubaliano hayo yanaweza kutekelezeka, akisisitiza kuwa sababu za vita hivyo lazima ziwekwe wazi ili kupata amani ya kudumu. Kwa Urusi, sababu hizo zinajumuisha hakikisho kwamba kamwe Ukraine haitakuwa mwanachama wa muungano wa kijeshi wa mataifa ya Magharibi, NATO. Kwa upande mwingine, Ukraine ambayo mara kadhaa imeonya kwamba hakutawezekana kupatikana suluhisho lote kwa mzozo huo bila ya kuhusisha Kiev, inaonekana sasa yalegeza msimamo wake. Hivi leo waziri wake wa mambo ya kigeni Andrii Sybiha amesema kwamba wao si kikwazo kwa makubaliano ya amani na Urusi, na kwamba anaamini amani ya kudumu inaweza kupatikana chini ya uongozi wa Rais Trump wa Marekani. Akizungumza kwenye kongamano la siasa za kilimwengu lililofanyika mjini New Delhi, India, Sybiha amesema, na hapa namnukuu, sisi sio kikwazo cha kupatikana kwa amani. Kwa hakika tunatarajia kauli ya kukubali kusitisha mapigano bila masharti kutoka upande wa Urusi. Alikuwa ni Mohamed Khalef, huyo anatuondoa huko Ukraine na kutupa nafasi hivi sasa ya kutazama tena kilichofanyika hapo jana huko Mashariki ya Kati, lakini kwa kutazama Umoja wa Ulaya na mkutano wake uliofanyika jana wa kuchangishia Syria. Mkutano huo ulichangisha kusaidia juhudi za ujenzi mpya wa taifa hilo baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa karibu miaka 14. Viongozi wapya wa Syria wakiongozwa na kamanda wa zamani wa waasi Ahmed al-Sharaa wamekuwa wakitafuta msaada kusaidia kulifufua taifa hilo lililoharibiwa vibaya. Hata hivyo, ahadi za mkutano wa Brussels zilitarajiwa kuwa chini kuliko miaka iliyopita. Mwenzangu Jacob Safari alifuatilia mkutano huo na kutuandalia ripoti ifuatayo. Jamii ya kimataifa imeahidi zaidi ya dola bilioni 6 kama msaada wa kusaidia ujenzi mpya wa Syria kufuatia uharibifu uliosababishwa na miaka ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Haya ni kwa mujibu wa kamishna wa Umoja wa Ulaya Dubravka Šuica katika mkutano wa uchangishaji fedha uliofanyika mjini Brussels. Umoja wa Ulaya na nchi zake wanachama wanasalia kuwa wafadhili wakubwa kufikia sasa, wakiwakilisha robo 3 ya ahadi zilizotolewa. Ila kwa sasa ninatangaza kuwa kwa pamoja tumeahidi kutoa jumla ya euro bilioni 5.8. Kulingana na Šuica, euro bilioni 4.2 ya ahadi hizo ni fedha zitakazotolewa kama msaada, huku dola bilioni 1.6 zikitolewa kama mikopo. Mawaziri wa Ujerumani wa mambo ya kigeni Annalena Baerbock na mwenzake wa maendeleo Svenja Schulze wametangaza euro milioni 300 za kusaidia swala la misaada ya kiutu, mashirika ya kiraia na elimu, huku fedha hizo pia zikilenga kuwasaidia wakimbizi wa Syria na jamii zinazowahifadhi nchini Jordan, Lebanon, Iraq na Uturuki. Taarifa ya kanda ya serikali ya Ujerumani iliyotolewa kwa waandishi wa habari imesema utekelezaji wa hatua zote hizo utafanywa kupitia mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa
na mashirika yasiyo ya kiserikali na wala sio serikali ya mpito ya Syria. Marekani kwa upande wake haikutoa ahadi yoyote, ila imesema tu kuwa itaendelea kutoa msaada. Wawakilishi wa utawala wa Rais Donald Trump pia wameataka mataifa mengine sasa kuchukua jukumu la mzigo wa fedha ambalo Marekani imekuwa ikiubeba. Mataifa ya magharibi yanapunguza utoaji wa fedha za misaada kwa ajili ya kutumia fedha hizo katika bajeti zao za ulinzi. Mkutano huo uliofanyika Brussels ulikuwa wa 9 na wa kwanza tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad mwezi Disemba. Mawaziri na washirika wa Syria kutoka nchi za magharibi, mataifa mengine ya Kiarabu na mashirika ya Umoja wa Mataifa walihudhuria mkutano huo wa siku moja. Mkutano huo ulipangwa kwa haraka na Umoja wa Ulaya kutokana na mabadiliko yanayofanyika nchini Syria. Viongozi wapya wa Syria wanajaribu kuchukua udhibiti wa maeneo yaliyokuwa yamegawika katika vijitaifa vidogo vidogo visivyo rasmi wakati wa miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Viongozi hawa vile vile wanajaribu kujenga uchumi pamoja na miundombinu. Muungano wa waasi unaolijumuisha kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda umetangaza kujitoa katika mazungumzo ya amani na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hatua hiyo imetangazwa Jumatatu jioni zikiwa zimesalia saa 24 kabla ya kuanza kwa majadiliano ya usuluhishi yaliyokuwa yamepangwa kufanyika nchini Angola leo Jumanne. Ripoti kamili anayo Angela Mdungu. Muungano wa waasi wa AFC unaolijumuisha kundi la M23 umebainisha kuwa umefikia uamuzi huo wa kutokushiriki mazungumzo ya usuluhishi kwa sababu ya vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya maafisa wake na serikali ya Rwanda. Taarifa ya waasi hao imedai kuwa vikwazo hivyo vinalenga kuyakwamisha mazungumzo haya yaliyotakiwa kufanyika leo Jumanne. Miongoni mwa waliowekewa vikwazo ni Bertrand Bisimwa ambaye ni mmoja wa viongozi wa juu wa M23. Wengine ni maafisa watatu wa ngazi ya juu wa jeshi la Rwanda, Ruki Karusisi, Eugene Nkubito na Pascal Muhizi, na mkurugenzi mkuu wa bodi ya migodi, mafuta na gesi ya Rwanda, Francis Kamanzi. Licha ya waasi wa M23 kutangaza kuwa hawatoshiriki mazungumzo ya Rwanda, serikali ya Kinshasa imesema itahudhuria. Msemaji wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tina Salama amethibitisha kuwa tayari ujumbe wa serikali umeshaondoka Kinshasa kuelekea Angola. Waasi wa M23 kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka kuwepo kwa mazungumzo ya moja kwa moja na serikali, lakini Rais Felix Tshisekedi alikataa akidai kuwa M23 ni vibaraka wa Rwanda. Naye mkuu wa operesheni za kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix ameuzungumzia mvutano wa pande hasimu katika mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akitoa wito wa kuweka silaha chini. Kuna mashambulizi ya M23 yanayoendelea, huenda ni kwa kasi ndogo, lakini kwa hakika yanaendelea na yana uwezo wa kuzidisha ukosefu wa utulivu na ghasia zaidi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuchochea mgogoro wa kikanda. Kwa hiyo tunahitaji kuliepuka hili. Madhara katika hali ya kiutu yanayotokana na yote haya tayari ni mabaya sana. Mfululizo wa matukio hayo katika mzozo wa mashariki mwa Kongo unajiri wakati pia serikali ya Rwanda jana Jumatatu ilisitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Ubelgiji na kumtaka balozi wa Ubelgiji mjini Kigali kuondoka chini ya muda wa saa 48 baada ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa maafisa wa jeshi lake wanaoaminiwa kuwa wanawaunga mkono waasi wa M23. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ubelgiji Maxime Prevot ameijibu hatua ya Rwanda kwa kumfukuza kaimu balozi wa Rwanda na kutangaza kwamba wanadiplomasia wa Kigali hawatakiwi nchini humo na hawana budi kuondoka ndani ya saa 48.